My superheroing days are over. I'm gonna choose my own path. Remember what I told you? You ever feel lost? Just look into the eyes of the people that you love. I need to figure out exactly who I am. These hands were once used for battle. Now they're but humble tools. Okay. Nitaelezea frame by frame, taratibu, tuangalie kila kitu. Binafsi nimeona kuna vitu vingi sana, kwa hiyo nitashare na wewe na natarajia tutazungumza zaidi kwenye comments. Usisite kuandika kwenye comments. Salute sana kwa Kevin Feige, sasa hivi ana mkataba mzuri sana wa kufanya show za Disney Plus, na unajua hanaga kazi mbovu. Nafikiri tutarajie mambo mengi makubwa kutoka kwake. Ehe, niambie, Ramadhani, swaumu, inaendaje? Vipi mgao wa umeme uko kwenu? Nafikiri tutapiga story kwenye sehemu ya comment. Kwanza tusalimiane alafu, baada ya yote mengine yatafuata. Salamu kwako Hans James, nimekuona Maro OG, nimekuona Suleiman Faki, salamu kwako Hussein Cord, salamu kwa Isaac Malaki, PM Studios, salamu zikufikie Damien Masoka, KMTV, Machage Chacha, Kasami Entertainment, salamu kwako mwanafamilia MC Sheva, salamu kwa Sami Bimoa, salamu kwako Baba Milton, Firstom Suva, Samuel Michael, salamu kwako Seba Mari, salamu kwako Asha Shemweta, Elson Kibasindila, Ali Juma pamoja na Ram Seda Silva. Bila shaka, kama jinsi ambavyo nimewasalimia, naamini pia nanyi mtanisalimia kwenye sehemu ya comment. Kama haujasema chochote kwenye filamu ya Royal Tour Tanzania, hakikisha basi umeandika comment yako na wao waone tunavyoipenda nchi yetu. Nimeelezea kila kitu kuhusiana na filamu ya Rais Samia Suluhu na uhusika wa Greenberg kwenye project nzima ya Royal Tour. Kwa hivyo nenda tazama na uache pia comment yako ili na mimi nitakapopita kwenye comment ni kuone na wewe. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Hakikisha basi uko sambamba na mimi kwenye Instagram pamoja na TikTok pia, ambapo kote jina ni Michael Lukindo. Sasa tuenzetu kwenye review moja kwa moja. Chris Hemsworth bado anaendelea kuwa Thor hata kwenye Love and Thunder, lakini ana kama vibe fulani vya kutaka kupumzika, anataka kufanya self reflection. Kama ingekuwa ni maisha ya kawaida, ningesema anataka vacation, anataka kutulia kidogo, kujitafakari yeye ni nani. Anatuonesha safari ngumu aliyokwisha kuipitia na ameamua sasa anataka kupumzika, kutafakari kote alikopita na mambo aliyokabiliana nayo. Lakini akiwa katika mapumziko yake, anatokea Goa the God Butcher, ambaye ni Christian Bell. Of course hutamuona kwenye trailer, lakini flow iko hivyo kwenye movie yenyewe. Yeye aliinterrupt mapumziko ya Thor kuja kuhakikisha kwamba hataishi mungu wa aina yoyote, na unajua kwamba Thor ni God of Thunder. Huyu unayemwona ni Dr. Jane Foster. Sijui kwa nini wamemweka mwisho wa trailer, na nafikiri hapa ndio kwa kuanzia. Anacheza kama Mighty Thor. Yeye ni Thor mwingine humo. Sisemi kwamba sijavutiwa naye, lakini kwenye filamu ya ukubwa huu unapata nafasi mara moja ya kuonesha unyama. So kwa kumtazama hapa sijaona levels. Thor alipomwona kwa mara ya kwanza alishangaa sana. Angalia hapa. Marvel kwenye comic wanaeleza kwamba Thor alipomwona Mighty Thor, yani Jane Foster, ameona mtu asiyemjua kabisa, na big deal ni kwamba anamiona. Kwa hiyo hii inamshangaza sana na inamkata sana vibe. Ukisema utake kumjua aliyeko nyuma ya mask kwa mara moja, kwa kumtazama tu hivi inaweza kuwa ngumu kidogo. Yani ni kama domino mask kwenye comic, mtu mpaka unajiuliza Nightwing atakuwa ni nani? Licha ya kwamba tunajua of course ni Dick Grayson, lakini unayemuona nyuma ya mask ni nani? Ukimwangalia Dr. Jane Foster, yumo kwenye kagizagiza fulani, kwa hivyo kumtambua ni star gani inakuwa ngumu kidogo. Mimi nafikiri inaweza pia kuwa inaongeza vibe fulani, kwa sababu wote tunakuwa busy kutaka kujua huyu star atakuwa ni nani. Anyway, kuna mbwembwe fulani pia kama nazikosa hapa. Kwa mfano, labda akishuka, labda ashuke labda na radi hivi au mwanga mwanga fulani hivi, labda uwe unapiga piga kumulika mulika kwenye mikono, yani au labda nyuma yake kuna shuka radi radi fulani kumtambulisha kwa Thor mwenyewe na kwetu sisi watazamaji, lakini kidogo imekuwa tofauti. Kulikuwa na
vibe sana ukimwona mtu mwingine anatumia miona. Mfano kama ilivyokuwa kwenye Captain America, kwenye moja ya scene za Avengers Endgame, kuna namna alivyoishika miona na jinsi anavyotazama, yani inaleta vibe flani kudos sana, lakini namna anavyoweka pia uso wake ni simple tu kumtambua huyu ni star flani. Kwa hivyo nafikiri Razal Dataman ambaye ndiye ametengeneza huyu character toka aanze kwenye Superbia, wakati alipofanya kitabu cha kwanza kwa ajili ya Boom Studios, hajawahi kuwa na kazi mbovu. Na pengine alipata kazi nyingi zaidi kwa sababu kafanya poa sana tangu aliposhine na kazi yake dhidi ya Jason Aaron kwenye Thor. Jane Foster hakuingia kwa mbwembwe kama jinsi ambavyo anazungumziwa kwenye comics. Na hasa ukizingatia, alikuwa anapenda mno nguvu anazozimiliki, hasa akiwa na miona kuweka mambo sawa. Muda uliopita kabla ya kushika miona, alikuwa hoi anaugua kansa. Anapambana na afya yake na matibabu ya mambo ya chemotherapy, mionzi unajua tena. Lakini ana hasira sana kujiona vile alivyo weak. Sasa mtazame hapa, yuko in charge. Yani ndo tayari ameimiliki miona, yuko in charge. Tayari ana afya, ana energy. Why haoneshi kama ndo mimi huyo sasa? Sogea ni kupoteze. Why haoneshi? By the way, huyu ni Natalie Portman's, ni mshindi wa Oscar, anastahili respect kwa uwezo wake. Ana uwezo mkubwa sana na sifa alionayo ni kubwa pia kwenye tasnia ya uigizaji. Yuko vizuri. Unatamani ukimwona kwa mara ya kwanza tu, kwa jinsi ambavyo unasikia sifa zake, akupe ile message ambayo unaipata kwenye kusoma comic. Yani useme, huyu ndo mwenyewe sasa, ndo yeye. Kwenye trailer hii, bado hajataka kutuonesha hiyo. Makasheshe mengine yote kuhusiana na kupitia wakati mgumu kiafya na saratani na mambo ya chemotherapy, sijajua watayawekaje kwenye movie yenyewe itakapotoka, lakini nafikiri vyote watavipangilia na vitakaa poa. Okay, trailer imefungua hivi. Huyu ni Thor. Nimependa sana frame hii, inakupa kuona jinsi ambavyo anajiona alikotoka. Sasa anza kunifuatilia. Kumtazama akikimbia kwenye sehemu hii ya miti mingi kama porini hivi, inakupa vibe ya Wonder Woman. Ona. Lakini anapojiona akikua, kwa mfano sehemu hii, nguo yake yani imematch na comic vizuri sana. Vile vile, ukimtazama unaweza kusema ni Loki, Richard Grant. Ni moment inakupa kujiona hata wewe mwenyewe. Enzi za utoto tulivaa vice costume sana na tunajiona kama watu fulani hivi. Hapa ni mtu mzima tayari. Wow, angalia. Halafu hapa yupo ndani ya moto. Na kwa kama namuona kama Goa wakati anajiona design flani huko nyuma hivi, ana reflect kila kitu alichowahi kufanya na sasa ndio hataki tena kufanya mambo kama hayo. Yaani design kama anataka ku rest. Angalia kama hapa anaamua kabisa kufukia na Stormbreaker. Ni kama anaamua kuzika kabisa mambo yake yote ya kale. Angalia, yupo chini ya mti mzuri wenye kivuli. Yuko peke yake. Anatafakari. Unapotafakari, unataka kukaa peke yako, unataka kukaa mahala ambapo hapana kelele. Na hata jinsi ilivyokaa hii view, bonge la shot. Unaona kabisa kila kitu kimekaa well fit. Kuna mandhari nzuri, kuna utulivu mwingi. Yani kila kitu kinachoonekana kwenye shot hii kinakupa picha halisi kwamba ameamua kuwa peke yake. Kuna upweke ambao unazungumza ndani yake na anajaribu kufanya self-reflecting, anajitafakari yeye kama yeye ni nani. Kila kitu unachokiona hapa ni comic, yani kina detail moja moja. Kwa mfano, angalia anafungua baby blue, macho ni blue. Kila kitu unachokiona hata kwenye macho yake kipo kwenye comic kuhusiana na anachofanya. Hata wimbo ni kuhusu blue eyes, macho ya blue. Kwa hiyo anatafakari yeye ni nani. Unajua ukiwa unawaza unakuwa mbali kimawazo, haupo hapo. Yaani unaona kule unatazama lakini haupo pale. Anafikiria, okay, sasa baada ya hapa nakwenda wapi? Usisahau kwamba huyu ni mhusika wa Marvel ambaye ameshafululiza kuwepo kwenye filamu kama tatu. Thor ya mwaka 2011, Thor The Dark World ya mwaka 2013, Thor Ragnarok ya mwaka 2017, yupo kwenye Thor Love and Thunder. Kwa hivyo anatafakari sasa safari yake hiyo, kote alikotoka kule. Unamuona sasa jinsi anavyojifanyia ile self-reflecting, anatafakari, okay, what next? Ukisikiliza lyrics za wimbo huu wenyewe, unaongelea self-reflection. Kwa hivyo kila kitu unachokiona kina chemistry, kina match completely. Mazingira aliyokaa, namna alivyokaa, body language yake, namna jinsi ambavyo facial expression yake inajieleza. Hayuko pale, yuko mbali. Kuna namna anatafakari, kuna vitu anavifikiria. Na kwa namna anavyowaza hivi, tutaona mbele wakati wa kutazama filamu nini ambacho alikuwa anawaza, kwa sababu lazima ataact. Sasa kutokea kwenye mawazo kuna kitu atafanya. Kwa hiyo hapa alipo anajitafakari yeye sasa, kutokea alikotoka,
maisha yake, anakoelekea. Umeona ashafanya vitu vingi sana. Kwa hivyo ametulia hivi, alikuwa akitazama mambo yake yote na safari yake yote ya maisha. Na wimbo huu kama soundtrack utaona unanogesha, unaunganisha, unaleta muunganiko wa kila kitu, kuanzia yale mazingira tunayoyaona. Tazama shot ilivyokaa, mazingira yale yalivyokaa, ni kama jioni sio jioni. Design ya utulivu, ni mahala ambapo yuko mwenyewe, amerelax na anataka kujiona yeye ni nani. Kuna maana kubwa sana ya yeye kuonesha yuko katika hali hii. Ukimtazama amepitia mambo mengi magumu. Utakumbuka amepoteza wazazi wake wote wawili na amepata kuwaaga kwenye Avengers Endgame. Kwa hivyo uenda ana upweke kwa namna fulani. Siwezi kuacha pia kuiongelea posta yake. Of course ni kali sana, lakini kuna kitu cha kujadili pia. Ndio maana nasema kuna details nyingi. Mimi naonaga vitu vingi. Angalia hapa imeandikwa the one and only Thor. Yani Thor wa pekee, wakiwa na maana yuko peke yake. Sijajua ina maana gani kusema one and only, kwa sababu kwenye Thor Love and Thunder hayuko peke yake. Tumemwona pia Jane Foster ambaye sasa hivi na yeye ni Thor na anamiona pia. Sasa sijajua kama inaongelea utambulisho wake kwamba yeye ndio meja, yani ndio mkubwa, au inaashiria kwamba bado atabaki yeye kama yeye siku zote. Anyway, nafikiri hii ni moja kati ya kazi nzuri sana sana za Taika Waititi. So huenda kuna kitu anajaribu labda kutuambia kutokana na message ambazo tumeendelea kuziona moja moja kutokea kwenye trailer. Utaona mfano kwenye kofia yake hapa. Tazama imeandikwa The Strongest Avenger. Wewe unafikiri kati ya wote ambao tunawajua kama ma superheroes wa Marvel, Thor yeye tunamrank kwenye kundi gani? Je, ni kweli yeye ndo strongest? Nafikiri utanishirikisha pia kwenye sehemu ya comment. Binafsi mimi nimeona kama mbwembwe, labda pengine anaamua kujibrand. Lakini utaona pia ilileta kubishana kidogo na Bruce Banner baada ya kumuita Strongest Avenger. Tazama hii. Hii ilianzia kwenye Thor Ragnarok wakati wakifanyiana utani wakiwa wanaingia kwenye Quinjet. Pengine Marvel nao wamempa nafasi ya kujibrand. Ndio maana nikasema kuna kitu kama branding hapa. Huu mtindo wa kufanya kamba au cheni design hii huwa unafanywa kama training maalumu kulingana na maelekezo ya wataalamu wa viungo vya mwili. Chris Hemsworth ameanzisha kampuni yake ya bodybuilding kwa ajili ya kuwapa watu nafasi ya kujenga mwili, kuwafundisha lishe na mazoezi kwa ujumla. Kwa hivyo sasa hivi anafanikiwa sana na anayo mpaka program kwenye Disney Plus National Geographic inaitwa Limitless. Kwa hiyo kuona anachofanya hapa kina connection fulani ya anachojaribu kutuonesha na maisha yake halisi. Umenipata eh? Kuhusiana na Dead Gods, nahisi pengine hapa wanarifaa kuhusiana na Asgard na Seta. Labda huyu ni Seta na huku ni Asgard. Kama umeangalia Avengers Endgame, utakuwa unapata muunganiko wa nini nakwambia. Yani uenda labda anatafuta waliosalia hai. Utakuwa unajua kwamba alimuua Hela. Labda hili ni fuvu la Hela pengine. Manake uwezi kujua jinsia kwa kuangalia fuvu. Lakini nafikiri pia ni wazo kubwa sana kama anajipa mazoezi sehemu ambayo ina mafuvu ya gods, labda kuna vibe anapata kwa sababu tarajia kwamba Goa anakuja na mission yake kubwa ni kuhakikisha hakuna gods wanasalia. Sasa Thor si ni mmoja pia wa gods kwa sababu yeye ni God of Thunder. Kwa hiyo pengine sasa anajiweka vizuri na vita na yuko sehemu hii ambayo ina mafuvu ya gods akifanya mazoezi, unajua anajipa ile energy kwa kutizama gods wengine jinsi walivyokuwa wameuawa na kuna connection flani anaipata na labda itamuenergize. Hapa utawaona Guardian of Galaxy wako na Thor. Ni kama kuna battle ya dancing hivi, lakini hapa anaonekana yuko fit tayari kwa lolote. Sehemu hii inahuzunisha kimtindo. Angalia Thor alivyokaa. Body language yake inakuambia kabisa kama mwili ya utaki. Yani unapenda lakini kama mwili ya utaki. Wote wanakimbia kwenda kwenye vita ila yeye hana vibe tena. Angalia, yeye anageuka anaondoka zake. Kuna kitu kama bado kinamvuta nyuma. Ana ile self-reflection, bado hajahama kutokea kwenye mood aliyokuwa nayo. Lakini nimependa kuona mbeleni kwa sababu kuna mabadiliko kidogo. Hapa yuko na Kog. Kog hapa anakaa kama kavachu manzito hivi kwenye miguu. Zinakaa kama pants za wrestling, lakini zimempendeza sana bila shaka. Kwa hiyo Thor hana vibe, lakini kakutana na Kog. Kwa hivyo hapa ni kama wanapiana motivation upya. Hapa nimeona Gotbot. Normal hizi ukiziona ujue kuna tour kwenda Asgard. Maswala ya utalii kimtindo. Huku ukipatazama hapajakaa kama Asgard. Panafanania kama Mount Olympus.
Filamu hii imejumuisha gods wengi sana bila shaka. Yani nafikiri Goa atakuwa na kazi kubwa sana ya kupitisha fekeo. Kwa hiyo kama hawaendi Asgard, basi pengine watakuwa wanaenda tour ya Olympus. Na ina make sense kwa sababu Zeus naye ni god of thunder kama Thor. Kwa hiyo wakikutana huko bila shaka itakuwa good time. Watapeana mawili matatu na vitu kama hivyo. Kuna connection itatokea. Hapa hivi nimeona ni kama vile yuko ndotoni kwa sababu haioneshi directly kama yupo kwenye boto nini au yuko wapi, uwezi kuelewa vizuri. Ni kama yupo kwenye dream. Kuna kitu kama bado anakiona kwenye ndoto kinamjia, and huenda labda pengine kuna vision anazipata kuhusiana na what coming next. Who knows? Sehemu hii utaona kwenye comic, Jason Aaron anaiweka kwamba Thor anasafiri sana kwenye sayari na Viking boat. Kwa hiyo nafikiri ndicho ambacho anajaribu kukionyesha hapa. Anaonekana hapa akiwa na Stormbreaker tena, na hata sura yake inaonekana sasa ana furaha. Yaani kuna facial expression ambayo inakwambia amerudi, yani he is back. Binafsi nafikiri alifanya kazi nzuri sana kwenye Ghostbusters kwa sababu imempa channel kubwa sana. Tizama hata Marvel wamemuona ana fit vizuri kwenye character ya Thor, na tangu hapo amekuwa akikaa kwenye Thor zote, yani yeye tu. Kwa hivyo mimi binafsi navutiwa na kazi yake, anajua sana na anapendezea sana. Huku ni Olympus bila shaka, na ikiwa hivi huenda kuna kitu ambacho King Triton anataka afanye kama presentation labda kwa watoto wake, familia. Kwa hiyo kuna kuwa na shangwe flani. Utaona zile lightning bolt zinazunguka kila mahali, they are all over. Okay, so nani atadaka? Ukianzia kuona hapa, trailer inafanya kama uone kama aliyedaka hii ni Thor. Mwanzo huoni moja kwa moja ni nani. Hapa inaonekana kuna god mwingine kashauawa. Nani kamua? Ni go. Imekuwaje? Hatujui, lakini pengine mbeleni tutakuja kujua kwenye filamu yenyewe nini kilitokea. Kuna surprise bila shaka. Hii ni Asgard mpya. Angalia kibao. Utakumbuka Asgard ya kwanza iliharibiwa kabisa kabisa. Sasa hii ni mpya. Humu utaona kuna meli kubwa kama tatu hapa kwa haraka haraka ukiangalia. Kuna hii huku juu, kuna hii ambayo inaruka, lakini kuna nyingine zinaonekana ndogo kwa sababu ziko mbali. Lakini wana hii ambayo ndio kama bus. Yaani wana van yao sasa hivi. Wow! Kufanya utalii humo sio mchezo. Sheria ni kibao. Hasa ukizingatia pia King Valkyrie ni warrior. Anapendezea sana Tessa Thompson. Kumbuka, anatakiwa sasa hivi kumtafuta malkia wake. Humu kwenye hii movie, kwa haraka haraka unaweza kukisia kwamba atakuwa Captain Marvel. Wametuonesha pia Olympus ndani pakoje. Angalia sanamu ya Zeus. This means kama Thor wameenda kutembea huku, pengine atakuwa anajichukulia zake notes ili kusudi pengine akirudi zake Asgard wajifanyie mambo ya studio. Hata wewe ukitembea, ukienda kwenye maeneo mazuri, ukiona nyumba kali na nini, unaenda unajenga na kwako. Umeona bana. Huyu hapa ni Star-Lord, nafikiri anaongea na Thor, na ni kama anamwambia bana, kama unahisi unapoteza mwelekeo au unajisikia pengine upweke, tazama watu unaowapenda, tazama watu uwapendao. Kwenye hili kundi simuoni Gamora. Pengine kwenye Guardian of the Galaxy 3 kutakuwa na tofauti fulani. Angalia sasa Thor anachofanya. Star-Lord anaongea naye, ila Thor kagundua kwamba jamaa hayuko pale. Anaongea na watu ambao anawaangalia kule mbele. Ni kama kipande fulani ambacho wamekiweka kutufurahisha kidogo, sababu huwezi kuangalia wakati wote ukawa busy, una tension ama emotional. Kwa hiyo ni kama anamrudisha pale, na hapo sasa wamewekana sasa sawa. Umeona eh? Kama anampanga, oya sikia, siongelei sisi bwana. Ah. Na Thor naye anatuwekea kama ile character ya ucheshi kidogo. Tizama, anaangalia pembeni. Design kama oh, nakuelewa. Nafikiri wakati Milano imeondoka mwanzoni mwa trailer, na hisi ndani waliokuwemo alikuwa ni Star-Lord pamoja na Korg. Hapa nimeona miona inarudi na inaonekana imepiga ufaufa fulani. Unajua kuna wakati iliharibiwa sana. Utakumbuka aliyeharibu hivi ni Hela pamoja na Ragnarok. Then kuna time inarejeshwa kwenye Endgame ambapo Captain America ndio alikuwa anairudisha. Sasa hapa baada ya Hela kuiharibu, naona sasa kwenye Thor Love and Thunder inarudi upya, lakini naona kama haijawa mpya, ile brand new kabisa. Bado kama ina ufaufa hivi. Sasa angalia. Kumbe sehemu ambayo Thor alienda na aliyetokea mbele yake ndio anayemiliki miona sasa hivi. Cheki alivyopigwa na butoa kuiona miona. Yaani kabaki mdomo wazi, design kama kaona piskali yake vya kitambo hivi. Unaona eh? Sasa hapa ndio utamwona Thor mwingine, which is wow. Ndio Jane Foster mwenyewe anaonekana. Binafsi nafikiri ina details nyingi sana, na hata sasa bado natamani kuendelea kuelezea details zaidi, kwa sababu kila nikiangalia nakutana na kitu ambacho nakiona. Nataka nikuambie, lakini sasa itakuwa ndefu sana, na mimi pia nahitaji time ya kukupa wewe review nyingi zaidi. Inatoka Julai 8 mwaka huu 2022, moja kati ya kazi nzuri sana kutoka Marvel, na mimi binafsi natamani pia kuona unyama ambao umo kwenye filamu yenyewe. Mimi naitwa Michael Lukindo aka Mr. Informer. Utanipata kwenye Twitter, kwenye Instagram, kwenye TikTok,
kwa jina la Michael Lukindo. Nitapenda kukuona pia kwamba hata kama nimeweka taarifa kuhusiana na filamu kwenye Instagram, una comment kama ambavyo pia una comment kwenye YouTube. Na hakikisha basi unabonyeza subscribe, hakikisha unabonyeza alama ya kengele. Napenda pia nikutane na wewe pia kwenye sehemu ya comment, ndivyo ambavyo mimi na wewe tunaongea na tunaendelea kuwa karibu. Asante sana kwa kuniwezesha kufika masaa 10,000 kwenye YouTube. Bila shaka tunasogea. Kama unapenda kutazama movie kali za action, unaweza kujiunga na grupu langu la Telegram ambapo huwa naweka movie nyingi kali mpya kila wakati na ni bure kujiunga. Tazama chini ya video hii utaona kuna link ya kujiunga kwenye Telegram. Karibu sana kwenye Telegram, ujumuike na wengine kuenjoy katika ulimwengu wa filamu.